Hivi mume wangu maisha tuishi mpaka lini? Wewe ni mwanaume wa kuingia na kutoka, ingia toka. Kazi na wewe muda wote. Au una muda kabisa na mke wako? Au una muda na familia yako wewe? Wewe ni mtu gani wewe? Eti kila siku niko busy, nikiwahi tutulia, nikiwahi tutaongea. Kila siku. Wewe mtu gani usoelewa? Ipo mwanda ndipo kwa mimi nimekuja kufanya usafi nyumba yako. Nimekuja kukupikia, kukufulia, kukufanyia chochote kile wewe tu. Kuna muda na mimi nakuwa na hamu na wewe mume wangu. Nina uhitaji na wewe. Huu ni mwezi wa pili. Haujakutana na mkeo, kweli? Sema kitu basi unanitazama nini sasa? Afu unajua mwanadamu anadharau sana wewe. Yaani mimi naongea unaondoka. Ipo wewe unatukwambia au? Naongea unatembea, tunazunguka kitu mwanamume gani sio? Zaswe. Salama kaka. Shem baby. Safi. Utalipeleka mio sini, utarudi kumchukua wewe umpeleke sokoni. Nikaisi utakushaji andaa tayari simendi. Shem, najua umeoa. Na najua na kazi nyingi sahi. Najua kubize na kazi mda wote. Lakini Shem, ife mkeo anapitia haya na wepitia mime. Mimi niseme tu pole sana shemeji. Wanakwambia ndoa ina changamoto nyingi sana na ikiwemo hizo ambazo unapitia wewe. Ila kama hutojali, mimi nataka nikusaidie. Unisaidie? Ya. Ah, Karibu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hivyo una akili kweli wewe? Wewe ni cheese wewe. Unakaa tu ngangangangana birthday birthday. Mshenzi sana wewe. Eh? Una adabu wewe. Na wewe unakaa tu hapo unashabikia ngangangangana. Wewe sio unataka sijui nikununulie mawigi, unataka sijui ule vizuri, unataka uende saloni, unataka upendeze si ndio wewe? Sasa hiyo kazi unanikosa mimi nisiende kazini na ndo hiyo naye kufanya wewe upendeze. Mshenzi sana wewe. Jinga wewe. Wewe washa gari nakuja hapo tunaondoka kazini sasa hivi. Mshenzi sana wewe. Kwanza niseme samahani sana shemeji. Sababu mimi ndo chanzo cha yote haya. Lakini nina njia nyingine kukusaidia. Njia nyingine kunisaidia? Ya, huenda hiyo ikafanikiwa. Mbona wewe unaweza kunisaidia? Kivipi? Wewe gamba. Numbers. Naona umekuja kumchukua bosi wako na mwende kazini. Yeah. Leo tuko off. Off? Yes. Usichokijua leo ni birthday yao.
Hivyo leo ni kula minyama, mikoku, eh? Vinywaji, kujimwagila, kusherekea. Bila kusahau chapati na maharage. Na leo inaonekana utakuwa na shughuli ya dhimu sana. Ni hivyo bwana, umfurahishe mkeo, umfurahishe shemeji. Mambo yaende so dakta. Mambo yaende so dakta. Shemeji yako kafly sana. Au unasemaje shemeji? Asante kwa kunisaidia pia. Kafly. Naonekana. Nafikiri baada ya klamu wewe ni kwenda tu sokoni, kwenda kuchukua vinywaji hivyo, makuku hayo, minyama hiyo ili tujimwagi leo. Bravo. Bravo. Na wafanyakazi wanakuja. Kwa hiyo ni kusherekea tu.